Idara yetu ya vijana huwa tuna sherehe mbili. Sherehe ya kuanza mafunzo rasmi ya vijana, mafunzo ya nishani, kozi mbalimbali, na mwisho, baada ya kozi hizo, tunafanya sherehe ya pili ya kupewa tuzo. Kwa hiyo leo tunakwenda kuanza sherehe ya kwanza, na mtatusamehe kidogo, mimi ni muumini sana wa muda. Sasa ni saa 6:18, na katika ibada zetu saa 6 kamili inatakiwa tutoke, au saa 6:30, lakini leo tutusamehe kidogo, maana tutakuwa napuga dogo dogo, lakini ni nzuri. Na mimi nitakuwa mwaminifu, nitahubiri kwa muda mchache, alafu twende katika sherehe. Tunaona kuna mshumaa hapa, natakiwa iwashwe. Somo letu mchana leo lina kichwa kinachosema unafanya kazi ya Mungu au unafanya kazi na Mungu. Yaani mimi hapa ninafanya kazi ya Mungu au ninafanya kazi na Mungu? Wewe uliyeka hapo, unafanya kazi ya Mungu au unafanya kazi na Mungu? Hebu nipende kuuliza kidogo. Wangapi wanafanya kazi ya Mungu? Wanyoshe mkono. Unafanya kazi ya Mungu? Asante. Wangapi wanaofanya kazi na Mungu? Asante. Wangapi wanasema mimi sijui? Asante. Tuombe. Baba yetu, mchana leo ninakuja kwako. Katikati yetu kuna wapo wanaofanya kazi na wewe, kuna wengine wanafanya kazi yako, na wengine hawajui. Mchana wa leo tuombe nini cha kufanya ili tufanye kazi yako. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amina. Somo letu limejikita katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili mstari wa 20. Katika Wafalme wa pili 20 tunaenda kujifunza kisa cha Hezekia. Hezekia anatawala akiwa ana miaka 25. Mama yake akiwa anaitwa Abia. Hezekia anafanya mabadiliko makubwa katika hekalu. Na mara ya kwanza anatakasa hekalu ambalo lilikuwa limeharibiwa. Ibada zinarejeshwa. Hezekia anapokuja anavunja vyote madhabahu ya shetani. Na anapovunja madhabahu ya shetani, siku ya kwanza wanatoa sadaka. Wanapotoa sadaka, wanachinja ng'ombe 70 na kondoo 200 zinatolewa, na zingine zinabaki ng'ombe 600, na mwisho kabisa kondoo 3000. Katika utawala wa Hezekia, Hezekia anaugua. Hezekia anapougua, anaezekia, tengeneza mambo yako, wewe unakwenda kufa. Hezekia analia, anageuza uso wake kuelekea ukutani. Hezekia analia sana, na anapolia analia katika fungu lile la tuliosoma, fungu kuu. Swali unaweza kanisomea? Naam. Na kusini. Naam. Bwana, ukumbuke sasa ndio jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Mina na kusipata uoga tuambiwa, lakini sisi ambao tunasoma taarifa, unakuta mtu ambaye ana ugonjwa wa kansa Ulaya, madaktari wanamwambia wewe unamaliza, una siku 7 unakufa, au wewe una miezi 3 utakufa, wanaambiwa. Sasa laiki kama madaktari wetu walikuwa wanatupa nafasi ya kutuambia, wewe ungefanya nini
Hezekia anachokifanya anapopewa nafasi ya pili, Hezekia anaongeza mke. Anaongeza mke mwingine. Baada ya Mungu kumlilia Hezekia, anaongeza mke wa pili, mke mwingine. Na Hezekia anapokufa, anasimama mtoto wake anaitwa nani? Anaitwa nani? Wasomaji wa Biblia, anaitwa Manase. Haleluya. Amen. Manase anaanza kutawala ana miaka 12. 10 na ngapi? Watafiti wanasema kwamba kuanzia miaka 12 kushuka chini ndio wana imani iliyo imara. Alafu wale wazee wa miaka 64 kupanda juu, au ndio wana imani iliyo imara. Katikati ya 63 mpaka miaka 13 ni wasanii. Wasanii wao. Yaani hapa tuliopo, hata mimi hapa ni msanii ambao ukitaka kufanya kazi ya Mungu kiguso kidogo unasusa. Unasema wamenikwaza. Hivi unajua unafanya kazi ya nani? Unaweza kazi ya Mungu? Sawa kabisa. Uko sawa. Wewe unafanya kazi ya Mungu. Huko hapa unaweza ukawa umekaa hapa kijana kiwetana. Una church nimekumisi. Sija kuona. Wenda unatoka umejipanga. Leo ninashona nguo nzuri naenda kuwateka. Wasanii hapo. Wasanii hapo kwa church. Na wasanii hao vijana miaka hao si wote. Anaanza kutawala ana miaka 12. Manase anafanya yaliyo mabaya sana. Manase anapitisha watoto wake kwenye moto. Kila siku unanifuata na maneno yako. Akamkata Isaya, akatengamisha juu na chini. Manase akaua manabii. Mtoto aliyezaliwa kwenye miaka ambayo Hezekia anapewa neema, huyo mtoto anakuja kulitesa kanisa. Manase anafanya leo mabaya. Na miaka kadhaa jenerali wa jeshi la Ashuru anakuja Israeli. Anapofika Israeli, wanajeshi wanasusa, wanamwambia yule mfalme mjinga. Wanaacha kulinda Israeli. Wanajeshi wale wanaingia. Na hisi kwamba walikuwa kiona wale wanakimbia. Unasema mfalme mjinga huyo. Mfalme ambaye anaua nabii Isaya. Mfalme ambaye ametuletea tena madhabahu ya shetani. Wanapofika wanamshika Manase. Na wanapomshika Manase, askari mmoja anaweka nondo, anamchoma kwenye pua Manase. Manase anavurutwa mpaka mabega. Anavurutwa mpaka mabega. Huku wengine wamesusa. Yaani kama sasa hivi wengi wakiona unaanguka unafurahi. Wakiona unateseka unafurahi. Manase anavutwa mfalme. Mfalme ambaye Mungu amemweka katika Israeli na Yuda. Anavutwa. Lakini cha pekee ambacho unachokwambia, ukimgeukia Mungu anakusikia. Manase anamkumbuka Mungu. Haleluya. Manase anapomkumbuka Mungu, cha ajabu Mungu anafuta yote. Na anapofuta yote, Manase anarudi kutawala Israeli. Na ndiyo mfalme aliyetawala miaka 55. Haleluya. Ukimgeukia Mungu, Mungu yuko pamoja na wewe. Ninapoelekea mwisho, siku moja kuna mchungaji mmoja alipita katikati ya shamba la mananasi. Alipofika katika shamba la mananasi, ilikuwa ni muda wa mchana, njaa kali imempata.
alipofika akapita akachukua nanasi. Ile wakati anachukua nanasi, mbwa alipata vijimbwa. Ndio kuna mbwa na mambo. Ikaja mbwa kubwa ikaanza kumwagia. Mchungaji akaanguka. Alipoanguka amefumba macho. Yaani mbwa anabweka, akitulia na anatulia. Akienda kufunguka tu, mbwa inabweka. Ilikuwa saa 8, tukafika saa 9. Saa 9, saa 10. Akija akifungua macho hivi, mbwa anabweka. Oh, mbweka kwa kasi. Kwa hiyo analala. Ilipofika muda wa saa 11, mchungaji akaona mbwa afungue macho. Anapofungua macho, anakuta ilikuwa haina meno. Akaita toka. Mbwa ikakimbia. Sasa nikwambie, shetani hana meno. Haleluya. Shetani alishatolewa meno. Njo kwa Yesu. Yesu ni mshindi. Unapokiuka kichwa chako ukamlilia Mungu, haijalishi. Haijalishi wewe ni dhambi kiasi gani. Haijalishi kumefanya dhambi kiasi gani. Wale wamefanya dhambi kuliko Manase. Manase aliyeua, anapitisha mtoto kwenye moto, anamwona mama mjamzito anasema, hivi aliye mumo ndani mtoto wa jinsi gani? Wakike wa kiume, leteni tumpasue. Ayuko mwenda huyu, sawa, bebeni, ukazike. Manase. Na anaporudi, anapomlilia Mungu, anasikia.